Hi guys, karibuni tena katika channel yetu ya Heritage Tech. Kama bado hujasubscribe, nakukumbusha uweze kusubscribe. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza pesa kwa kusikiliza mziki. So angalia video mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Let's jump in. Okay. Tutaenda, kama unatumia PC au simu, utaweza kutengeneza pesa kwa kusikiliza mziki. Okay, tutaenda website moja inaitwa Upload Forever. Search hapo website moja inaitwa Upload Forever. Utakuja hii hapa, inatumia Kiingereza. Okay, kama unavyoona hii ndio website ambayo utatumia kutengeneza pesa kwa kusikiliza muziki. Okay, kama una account, so kama unavyoona hapa, sign in. Kama una account utaweka tu hapa username yako, maybe fulani, teka password yako, maybe fulani hivyo. Ila kama hauna account, so mimi nitaenda create account. Sina account, nitaenda create account kupitia Google. Tutachagua email nao tutataka kutumia. Okay, so utachagua hapo email unayotaka kutumia. Okay, kama unavyoona account yangu imefunguka, ndio hii hapa. So naweza nika-upload hapa kwenye hapa balance, ndio ile nikiingiza ile inakuwa hapa kwenye used space, ndio ina kwenye used space ni GB 120. Videos watu nilioalika au hapa. Kwa hiyo nimekuwekea link kwenye description, link ya Upload Forever ili usihangaike kwenda kusearch. So link ipo kwenye description, ndio kwenye description utaikuta. Kwa kama unavyoona published files zako hizo kwa account yangu hii ni ya free, so sio kulipia. Kwa kama unavyoona hii ndio account yetu ya Upload Forever. Okay, utakuja hapa my files. Hapo kwenye my files utaona files ulizoziweka. Okay, so usiongee sana, utaenda hapa upload file. Ili uweze kuupload hapa file, utengeneze pesa, itabidi uwe na mziki, kwa sababu utakuwa unatengeneza pesa kwa kusikiliza mziki. Video na mziki ambao unachukua nao usiwe mziki ambao ni non copyright. Kwa hiyo utaenda website moja inaitwa BG, utaenda website moja inaitwa website moja inaitwa Pixel. Hii hapa ndo Pixel. Utasearch hapa, utaenda hapa kwenye utaenda kwenye Pixel, utaenda kwenye Pixabay au Pixel, uta search music. So hapa tunaona kuna free videos, popular searches. Okay, tuende Pixabay. Pixel wanazingua. Tuende Pixabay, utadownload muziki wote kama unavyoona hapa. Una filter tu hapa, unataka muziki gani. Okay, kwa utafilter hapa music, tuenda kwenye music. Kama unavyoona utaenda kutafilter kwenye music, afuta search maybe pop music. Hizi hapa kama hapo zona, hizi ndio pop music. Hizi hapa ndo muziki ambao hauwezi kupata copyright. So utadownload hapo muziki. Kwa mimi nisha download, so utaenda hapa. Okay, kama unavyoona make money, upload your files from your computer. Nimeambia hapa hauruhusiwi kuweka video chafu. Video chafu haziruhusiwi. Ad block, tuweke ad block. So utaenda hapa make money. Kwa hiyo unaona ndio hapa hivi dashboard ndivyo ilivyo. Tunaona hapa Taiwan, nchi za Taiwan
wanalipa $77. Nchi za Taiwan wanalipa, nchi za Taiwan kama Marekani, kama hapa wameelezea kabisa Marekani na Canada. Taiwan ni Australia. Tai 3 Saudi Arabia, United Arabs, hizo nchi. Kwa Taiwan wanalipa $7. Tai 2 na Tai 3 wanalipa $44. Tai 4 hapa wanalipa $3. Kwa hapa tutakuwa tunatengeneza $3 kwa kusikiliza mziki. Na unaweza ukatoa hela yako kupitia PayPal, Binance, Payeer, WebMoney, Perfect Money. Hizi zote hizo unaweza kuzitumia. Unaweza kutoa kupitia Bitcoin wallet yako. Unaweza kutoa kupitia hapa Vodafone. Unaweza kutoa kupitia Voda, alafu minimum ni $1. So hapo utatengeneza pesa na utatoa kupitia Voda kabisa. Kupitia hizo papara. Hizi zote ni ways za kutoa hiyo pesa. Okay. So utaenda hapa make money. Kama hapo na hapa hivi ndio nasema make money, utatengeneza pesa hivyo. Okay. So kienda hapo kwenye payment proof, utaona hapa kiasi watu walichoingiza. Hao wote wameingiza. Huyo ameingiza $1, $1.5, $10 na ametoa. Wengi wametoa kupitia Payeer, PayPal. Okay. So utaenda hapa upload file, unaweza kutengeneza pesa. So utaenda hapa upload file, utachagua. Okay, utaenda hapa upload file, mimi nitaenda desktop background. Mziki yangu mimi nimeweka desktop, so nitaenda hapa, nitachagua huu hapa kwanza, nitaweka. Huu mziki ni MB11. Okay, so description utaandika Chris Brown au utaandika Harmonize. Katika Harmonize take public, afu nitaweka start upload. Nyimbo itaanza kujiupload hapo. So hapa angalia video mpaka mwisho. Kama bado hujasubscribe, hujalike, hujashare hii video kwa marafiki zako, kama bado hujacomment hapo chini chochote, comment hapo chini video yoyote ambayo unataka nitengeneze kuhusu graphic design, kuhusu coding, chochote, kuhusu video editing, chochote. So uta-upload hapo hii video. Huu mziki una storage kubwa. Okay, sasa hiyo ina upload. Tende sababu nimeipa Harmonize, so nitaenda ni search Harmonize. Tenda Google search Harmonize. Tenda kwenye images. Kama bado hujasubscribe, hujalike, hujashare, hujacomment, usisahau kusubscribe. Okay, utatafuta picha ya Harmonize nzuri unayokubali. So mimi nitaenda tuna hii hapa, to download hii. Yeah, save image, save. So uta download kama tumia simu tu, uta download, click, uta hold alafu uta download. So hivyo. Okay, hapa nyimbo imemaliza, body of water. Okay, kama unavyoona hii hapa imemaliza. So kama hapa kuna my account, kuna my files. Okay, click here on file name to show it. Okay, utabonyeza hapa. Okay, unavyoona download link. Hii link hapa ya kudownloadia code of forum HTML code. Kwa kama una website ya muziki, unaweza copy hapa. Hii hapa code by paste. So short link hii hapa. So wanakufupishia kabisa, link yako inakuwa ni fupi. So utaicopy, nitaenda Facebook. Ndio Facebook ndio website ambayo napenda kupromote vitu vingi kupitia Facebook. Facebook kuna engagement kubwa afu na followers wengi. So nitaenda Facebook. Kisha kwa hivi
Kisha download ile picha ya Harmonize, utaenda Facebook, utaenda images, public, utaweka public, utaweka done, utaadi hapa photo, download, utaweka hii hapo, utaiadd, ukishaiadd utapaste ile link yako, afu kaandika download nyimbo mpya ya Harmonize. So utaandika hivyo, afu utapost. Ukishafanya hivyo, okay, kama unavyoona mimi nimeshaikiwa restriction hapa, nishapost hivyo mara nyingi. Hizi link wamekataa, Facebook umewekea hivyo link ya wewe utapost. Ukishapost hivyo, baada ya muda fulani utarudi hapa kwenye upload forever, utaenda kwenye dashboard, utarudi kwenye upload forever, utaenda kwenye dashboard, utaangalia una shilingi ngapi. So hivyo ndio utakapotengeneza pesa kwa kusikiliza muziki. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Thank you.